Kunywa mazishe vipi? Eh? Na kilio cha punguza machungu. Mshanyamaza sasa niuliza. Kumfiwa? Mm-mm. Unachwa? Kumpigwa? Kupigwa? Napigwa. Mbame ole mwaname hanifai. Mwaname ole me hanifai te kidogo alizalilisha. Hanipikijio. Hani bibi saa sabuni. Halali nyumbani. Hanifanyi nani ni kile chengine mpana masahau. Ngi mwami anunwenye mahanunu ya tele meme nilipuwa ni ndo kafuwe chonjwe tujetule. Kiyufu bibi alizalilisha. Taka isharu ni nyumbani. Mesi rudine na kule kwa mwanamme yule. Meisha choka. Kurudi? Ha? Sirudi, eh? Sasa we mbona huyu mume umi haja nipigia simu wala haja niletia salamu? Unaaga huko? Hujaga? Halafu wasema kurudi watakwenda kwa wapi? Nunga kwetu mwanani. Wenu, toka siku niliokupa mume weye, we huna nyumba tena. We hapa huna kwenu. Urudi kwako. Ushanisikia hivyo? Urudi kwako hapa sikutaki. Urudi tena kule? Ehe. Atakwenda niua. Otelea mbali wacha akuwe. Akisha kuwa. Kambi wamenje nchukua maiti wangu njenzike. Kumbe weba unipendita kidogo mie. Basi niyeja nkapunzike kidogo umondani. Ukapunzike wapi? Umondani. Sasa huko kama kuna pigwa, hapa ndio nataka ni kupige. Subiri. Nendeza. Nendeza angu, subiri. Sio malizi nilio kulea mie. Nendeza angu. Huko kani. Tizama vile. Nsikuone potasi kumoja hapa. Ndapo kumbe wewe? Eh? Kumfundishwa nia ni wewe? Eh? Nia nini kufundisha malezi haya? Mimi hayo sio malezi nilokuletea tatu kwa moja. Majabu ya nini? Naona bida hapa hapa ila sijakuona. Nikoona kuna dupa mataka huko nyuma. Wa nyuma? Na nyumbani naizunguruka yote hii. Yawezekana kunzunguruka. Pengine wewe ukiwa huko mimi ni huku, mimi nikiwa huku wewe huko. Isha nizunguka huko. Na madaka ukizolea au mabega? Kizolea bega. Kumbe ninachafuka. Ukwata sijaji unafuka mani ninachafuka. Kunchafuka sana. Natelea uko nyuma kwa teleza. Kuliko lima nguwa hoshili watu uku. Ha. Ana hapo upafigia hapo siyasubi kumpafigia. Na uwanja mwe upeo. Na shangaa sibi wafigia uwa chora. Ya mkwali pala hapa na mataka. Na ile fagia usipo lika hapo hapo. Ha. Kusha sahawa. Jifani.
Mama. Oh baba. Eh, salama. Salama shikamoo. Marahaba, habari za hapa? Nzuri. Hai. Za huko? Nzuri. Hawajambo? Hawajambo mama. Karibu. Hai hai. Lakini Ha, baba. Nishikamo. Marahaba baba. Mbona hakuna nazi baba? Baba naye. Karibu kwanza. Asalama. Asalama. Habari za hapa? Ni nzuri. Ah, unajua masuala haya usishangae sana. Mimi ni kawaida yangu. Najua mwezi mtukufu wa Ramadhani, kazi nyingi naye sana mke wangu. Kwa unafanya hivi kwa ajili ya kurahisisha mambo tu. Wala usishangae. Na swala moja tu ambalo siwezi nisaidia. Kewangu, kazi ya kutandika kitanda, ilo sitawahi msaidia. Baba we huchi, ha? Nacho kichamie, ni walimwengu kuja kusema, nze Mwinyi yule mkwewe yule. Mwanawe kanamweka chini ya kikango. Baba we wagupa kusema, ha? Waje waseme, hata wakisema kazi bure. Suwala la umunda ani nilangume na mke wangu. Wala halinumizi kichwa mie. Mm-hmm. Karibu waza. Haya haya. Karibu. Nene ndele ya hapa kido. Nime ukabili moyo na mumba jalali. Ni upendo wa moyo. Moyo moyo. Baba, letu ndele ya. Saba baba, saba. Ni upendo wa moyo. Yalo semo siya jali. Sasa mume wangu, nataka unipe pesa nikaeke shoda ya mayai kabisa, kisiwani kwa riziki. Maana kule mayai mazuri hayakai, na ukicherewa mara wayakosa. Sasa, mke wangu, kama swala la mayai, tunaeko wetu tulechukua kwa Masudi Sefu Simule. Kashaanza kutaga saizi. Na kwa sasa ana mayai matatu, hata ikifika mwezi 29, kashafisa mayai 12. Unaona? Yatatutosha kwa kikeki. Papanda kikeki, safi kabisa. Hama ya 12 tukafanya nini tuache nini? Kuna mkate, kuna keki, kuna vitobwesha, kaimati. Zote zitaka mayai. Eh? Na hapa kunsao kama tuwe shina majirani siya? Nitakangala umpate kikeki kimoja kimoja ni wapeleke majirani. Sasa mke wangu, suwala kama hili. Wanileza vipi mbele ya baba hivi? Kwani uyo baba wa muogopa? Eh? Uyo baba wa muogopa? Baba mwenye yule pale nitaka akiondoka tu nimpe keki moja na mkate ampelekee mama. Mke wangu naye hata nini? Mimi nikutega tu. Lakini nashangaa msimu huu wa sikukuu wataja mayai pekee. Wakati kuna mambo mengi hapo kunyacha. Kuna siagi, kuna sali, kuna hamira, kuna tomato. Unaona? Yote hayo yatakiwa jumuishwe. Halafu mimi mara hii na misi makombo alawi ya kwetu Micheweni. Mabuma. Mambo mengine tukazungozia chumbani. Halafu ukiacha makombo alawi ya kwetu yale, nataka mara hii maleje yale yenye macho katikati yale yawepo. Unaona? Sasa nipeleka wapi? Sitaenda zunguza chumbani na baba. Unaona? Halafu mbali na maleje yenye macho, mara hii hiyo tray moja hiyo utakao kwenda chukua. Nataka asubuhi pale wao pika mkate wa mayai. Tuajiburudisha wenyewe. Unaona? Halafu sasa. Hebu niachilia. Njoro lakini unaona. Hapo kuna kachori, kuna kainati. Naam. Haya mimi natoka kidogo. Haya baba. Haya. Sio tupanga huko. Kuna katlesi, kainati, badia za dengu na sausage na nini? Sambusa. Unaona? Halafu ninasahau mambo mengine. Sasa mbona atoka? Hapa nini? Sasa wewe ufanye kile makusudi ili niaibishe. Wakati mambo mengine ya kukaa faraka tukakubaliana, mambo ya kwenu wankunga. Lakini huyu still ndio kidogo. Ni aibu baya hiyo. Waibishe baadaye. Mwingine propose tu. Mimi nataka ukiruli hapo unilete pesa. Namaliza. Mana jitia hamnaso kishizangu mautakazi.
Shogi, nakuletea mambo mambo. Kwa nijua tena mimi si kesho. Kama rangi hii tu. Ah, yamo. Nakuletea uchague rangi ya kaina ya utakaye. Wewe tu na roho yako. Hapa nimeona bora nipite kwako kwanza uchague utakalo. Alafu nipeleke shoga ya kidawa kule bana naye kaniagiza toka juzi anipigie kelele. Lakini mimi nalipenda hili. Lijua tu kwa rangi hizo huchomoki. He he. Haya fanya unipe hizo pesa. Siliza. Wewe ndo kwa kidawa. Ukirudi ndio tuwa pesa hizo. Uhakika? Uhakika. Shoga, mimi nenda kwa kidawa sikai. Nikija hapa unipe pesa zangu niondoke. Sasa ameshakuzunguru shapo. Shikamoo mzee. Marahaba mama, hujambo? Sijambo. Hai, shoga baba. Hai, karibu. Baba. Waviona vitu hivi? Huyu mama uza ngozi ya chui. Hii si ngozi ya chui. Hili ndira. Nzuri. Na mameo hili hajanivaa hapo. Haya shilingi ngapi hili? Haya ndo madira aloingia saa hizi 1035 tu. 1035 tu? Tu. Mwanangu jua kali lote hili. Na leo mwezi 22 Ramadhani. Hizo pesa unazo wewe? Ka. Baba naye. Hana wasiwasi wa nini na nkuwa yupo. Atazilipa? Ah, kweli atazilipa. Eh. Haya. Ka. We, Ramadhani kuisha mie sikuku ile namba 5 we. Kwa vitu hivi nakwambia. Eh. Na hapo ma. Baba njumbe hauliwa lakini kofi yapata. Na wewe ndiye ulikuja mposhia dongo mwanangu. Masuala yote. Ilikuwa wewe ndiye uniajibu. Dongo na wasiwasi naye. Lakini hapigi maji? Ha? Na ulevi ni baba wa maaswi. Pengine huyu ajifanya Muhammad Kilei huyu. Akanipiga mwanangu magumi. Akakosa kulala nyumbani. Asimpe sabuni, asimpe chakula. Lakini sasa haya maneno tukakale tu yazungumze. La yazungumzika abaki. Hazungumziki, mchukue mwanangu ni ukende naye kwangu. Asija kanulia mtoto huyu. Zangu. Mimi nimekusikia vizuri sana maneno yako. Lakini kwanza nikwambie, huyu aliyokuletea hizi habari kwanza ni muongo. Hizi habari ni za uongo. Na kama utamwambia kuletea ushahidi mzee wangu, hana. Mzee, dongo mimi namjua vizuri sana. Na ndio maana nikamchukulia dhamana katika masuala yake ya harusi. Pengine huyu kankuwa mungunye kana haribika ukubwani. Hapana baba. Hapana. Dongo tunavyomjua sisi ndivyo vile vile alivyo. Baba, dongo si mlevi. Dongo si mwizi. Sawa. Na hapa kwa vijana kama sisi ni mfano wa kuigwa dongo. Nikwambie tu baba. Hongera pale umpata mkwe. Tena umpata mkwe. Maana hapa siye vijana wengine wamoni ya choyo. Baba siye kuwa mfichia. Siwezi nikamfichia mzee wangu. Kwa sababu, hata nikisema na mfichia mimi. Utayajua tu mzee wangu, hakuna siri. Yani kweli, kwa sababu kila panapomoshi, huwa wianje. Na kuomba unisamulisha ngazili. Asante. Karibu tena mzee wangu. Haya. Haya, shukri. Tu kanga mikoba hiyo. Eh, mame sao mvipi huko? Mamengwa, mzigo huu, mzigo mpya huu. Vipi huko? Ah, uko kubaya na uza kimoja tu. Haya tu mbele. Wewe mpende mkeo, mpende baba yako mkubwa. Vitu vikubwa vikubwa vya tu kanga wewe. Haya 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 mambo mapya. Mpende za shaki tanda chako leo. Wewe sikuku inaingia chukua vitu vya sikuku. Mame sao mvipi huko? Eh. Mama mashuka haya. Mashuka ya nani mtengeze babu? Haya. Haya mambo ya sikukuu viatu kanga. Wasema leo. Haya mamangu mamangu anaenda sikukuu hizo. Jamani sikukuu ikiingia sikukuu nipia mchukue mambo mapya jamani we. Haya. Usije ukasema upendwi. Mamesha Mebela, vipi tukulete mambo mazuri hayo viatu kanga mikoba? Ha? Ha jamani jamani ena jamani. Mbeji hauna pesa weu. Jamani pesa zifichueni hizo tu wauze mambo mazuri. Haya njoo tukuzie mashuka haya hapa. Yaani yeah. Ukiatandika kama ana ulimbo, bwana akilala hamki. Mankwe! Mankwe! Eh!
Sogea tukuze mambo ya sikukuu hapa. Haya toka. Hii hapa mikoba kanga, sumu ya bwana inaitwa hii hapa. Na mashuka hapa. Aka. Kuona ni bure mankwe. Majirani sogeani tuwauzie. Mashuka haya hapa. Yaani hata kitanda cha kamba watandikia. Ha? Aya mashuka bei gani? Aya mashuka. Hatuna bei sie. 45 tu. Aka. Wafanya nini na nyewe upunguzani kidogo? Ah, ndugu sani wewe mama yetu. Haya, tupe hizo 40. Hebu vifungue hivi viatu. Mkoba na huu hapa huko. Chagua utakao. Uko za nno rangi huo. Haya, huu mkoba bei gani? Huo mkoba mamangu 35,000. Sasa nata nipunguze ta kidogo. Ah, kijua kisha nipata sasa hivi na usaye 35 tu hapo sipunguzi tena. Mhm. Ya jioni. Haya, hivi viatu vya semaje? Viatu mamangu 28. Bei mnafanya nno kubwa nanyi? Hebu punguziani kidogo. Ka, mankwe kila kitu upunguziwe. Ehe. Haya sawa nitakupunguzia hiyo 3,000. Toa 25. Jamaa pesa haiko vo. Ah ndo tutafuta hivi na sie. Endelikuwa ipo tongela la size. Kwa watu waitumia tu lakini yatafutwa. 25. Tafanyaje? Nitaka vyangu ndande. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم هاي بوداوي ديرا هيدي هابا ني شيلينغ 35 مكوبا 30 فياتو ني 28 لكن huku na huku wanambia 25 wataniuzia na shuka ni 1045 lakini ninawalilia hali wanambia mpaka 40 nichukue jumla ni 130,000 lakini wempa 150,000 maana kuna cheni hapo kuna hirini kuna bangili na hizo nataka ninyanyuka hapa moja kwa moja mjini kazifuate mwenyewe lakini mke wangu mbona kunichukua uamuzi wa haraka na hii ha? Wakati nilikwambia mwanzo kwamba mara hii mipango yangu haijakaa vizuri lakini ikikaa vizuri tu vyote vitu nitakutafutia mahitaji yote unayotaka la kwa saa hizi hivyo vitu virudishe maana pesa sinayo nasemaje huyo mvirudishe hasa pesa sinayo saa hizi hebu usinifanyie kiashi mmebeza pesa yenyewe achera uko nje basi usipige kelele butulia kwa mkali Haya, sasa, lakini naona hiyo bei ulio kunitajia hapa mkubwa sana. Wewe nenda ukawarai wa kupunguzia japo kidogo hebu. Sawa, mimi naja. Basi ndo maneno. Tena usijecherewa. Haya. Bibi dada, tukuze basi japo hizi kanga uje upate vesi kuku asubuhi. Kwa taarifa yako, hizo kanga nyumbani ninazo kwa polo. Dada wewe acha ubahili huo. Basi nunuanga hivi viatu kwa sababu hivyo viatu vishachoka hivyo dadangu. Sikiliza nikwambie, usione hichi kiatu kishakonga ukaniona sina kiatu. Viatu ninavyo hivi navaa tu kwa mizunguko yangu hapa kijijini basi. Kakaangu kankuuliza swali hapa vipi kushaolewa? Kwani wewe unataka nini hasa huniachi? Kustiliana nini huku?
Mbona una haraka? Pesa zaja. Ha? Mume wangu ana mafedha. Asiyekuwa kwenye kibanda chinkutaka tu. Halafu wewe mwanamke, hizi kazi ni za kiume, si zenu nyewe wanawake. Sikiliza nikwambie, hakuna kazi iliyochaguliwa hii afanye mwanamke, hii afanye mwanamume. Kazi zote ni sawa. Usiniharibie siku na wewe. Kazi zenu nyie ni za kupika, ni za kuosha vyombo, sawa? Hizi kazi za kuuza hivi vitu hivi ni kazi zetu sio wanaume kutafuta riziki kuwatafutia nyie ili mpate kula na watoto. Mbona husikii wewe? Bibili na mashaka hili. Ebu dada yetu katupe hizo pesa zetu sio tuondoke. Maana patazuka ugomvi, mafari wale washakalia nazi zimojawa. Ah! Shoga yangu, fanya ukanitolee onzigo yangu. Ninakwambia kama nikitoka huko hapa sitaki unie ke, nataka nichukulie onzigo yangu mniondoke. Jamaa mtenda haraka eh? Hamjui kama za hesabiwa? Hebu subiri nikachukulie. Dongo! Dongo! Mume wangu. Au chani? Bebe. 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 Kukimbia. Dada sisi hatukuelewi. Katutolezo pesa zetu sisi tuondoke tuacherewa. Mume wangu kanikimbia. Na mimi ndani sina pesa. Bebe! Nene, una pesa? Kwa kujitia hashua huko kunipigia masimu. Alafu wewe unataka wewe kwanza kupitishwa biashara. Alafu sasa hizo unapia huna pesa. Eh? Au ndio nyinyi mnaosubiri bwana Haji basi atakuja. Hem nipe mimi. Nipe. Pili uko amekuchukua vitu usivyoweza. Wewe hapo kwa ni mitumba, sikupa kama hizi tuachie wewe. Nani chukua ni vitu gani wewe? Ah, wasemaje wewe? Si yetu kishauza, havirudi tena hivyo. Maana ukivirudisha nuhu sio. Au chuma ulete? Ah, si chuma ulete. Katoe pesa zetu, si hatuna maneno mangi. Salamu alaykum. Wa alaykum salamu. Huyu tumuzi ya hivi vitu. Sito akatupe pesa zetu tuondoke, tuacherewa. Ah, ni sawa sawa wanangu, lakini kashawaambia kama humo ndani mume hayumo na pesa hana, eh? Fanya ni mumsamehe, namuombea razimie. Ha? Namuombea razim, sameheni kama dada yenu. Ah ah. Kwa hivyo hatutaki? Ah, sawa sawa lakini sasa maji yakishamwagika hazoliki. Kuna nae? Na kashawaambia hana pesa. Sasa chukua ni hii pesa itawasaidia japo ni nauli. Nataka mumsamehe kwa sababu mtu mke wote ni mama. Leo kashakosea, Kesho tukijaliwa akipata pesa atakuja nunua. Msameheni. Na salamu yako ni huyu mzee sietu amheshimu sana. Ela kama si hivyo, si kingechimbika hapa. Tungekutoa macho na mijicho hiyo. Twende na. Baba msameheni tu, msameheni bure huyu. Pamoja. Mana kila siku nakwambia mbe huyu mtu anizalilisha.
anifezehesha hasa. Sasa wala nuzalisha jindogo walo nifanyia mie. Meesha patana watu bei, vitu isha vichukua. Nisha letea hapa, mpapesa kope winyiwe. Anambia maneta takuletea. Halafuwa nikibia mie uyu. Sasa nakobia vipi. Mie hapa sikai tena, sikai isha choka. Na tena kijia hapa leo. Wataka mpapa kafuye, tuondoke. Tena usijitiza mausoni. Maana nyani ukitiza mausoni hunchinjwa mwone aibu. Hilo. Salamu alaikum. Alaikum salamu. Salamu. Kama nkijio, subiri jua lizame ufuturu. Tizame vile, atuwa jichwa katanuri. Na hapo. Haya, keleshi, tu ya zungumze, tu ya malize. Wajua baba hapa nitokea sintofahamu. Usanifahamu, eh? La hau yote nayo. Na hili ndio ninalokujia huko. Watambua wewe la hau kama mkeo juzi alikuja nyumbani huko? Alikuja nyumbani? Mbona mimi sifahamu? Ka ba. Somo nani kiukia mie? Mie natambua kama wewe hutambui. Na mie kuja nilinrudisha huko. Manangu kuna nivua nguo sana. Tena kuna nivua nguo mbele za watu usimama. Nashindwa kuchutama. Kuna nifanya makosa makubwa sana. Sina uso kwa watu kuweka. Nitaka weka api uso wangu mie. Eh? Mameo hili akilisiti ya ukosi pidali ya liko. Uyo utanzidisha peresha we. Eh? Hivi sasa mumeo kipato kinayumba. Na kuuliza weye. Kuna kapo siku moja. Ukamshauri mumeo. Kama mume wangu nataka tufanya hili. Na mie nifanya yangala utafutia kuni mpange pange. Utafutia malimau. Nzingia chumvini uze. Ili musaidiane kwa sababu ndio maisha. Kuna shauri lini weye? Wewe waka hapa tu ukende ukiagiza nataka dira si ile shilingi 35 tu tena wazibwaga na mambo mengine nisioweza kuyatambua eh utampata wapi mume kama huyo na kuuliza wewe mijicho utampata wapi mume kama huyo eh mume huwa kusaidia kila jambo akusaidia kukuna nazi na kuja muona hapa kupika kufua nguo. Karine hizi manangu, mume kama huyu utampata wapi? Eh? Na mume wakiwa nacho simba hili. Akusaidia weye, na si wazee watusaidia. Hii kanzu hii kaninunulia yeye. Na nguo zangine nyumbani. Na mameo pia nguo kananzingia. Na huko sipitali mama ako bikide chaliko. Asaidiwa niya? Nihuyo. Tizama vile. Mijichowe. Mijicho mikubwa. Usetambua fazila za watu, mtu anavyokufadhili huyu. Bankwe, naka unisamehe mwanangu. Tena nisamehe sana. Na sitaki ni kuingilie katika maamuzi. Utakachua mua chochote mwanangu wa mua. Na weye, pindipo ukiacho kwa kosa hili. Kwangu usiye na miesi babayo. Bankwe, pole sana. Asante. Asante sana kidume wangu. Na ukamie. Aye, karibu. Mwangu nisamehe. Sirudi tena. Na kuahidi, ekuwa ntama atu ile na bilisi kanipitia. Lakini na kuahidi mumu wangu sirudite na nsamehe. Na usiniache, mena kupenda kwa mumu wangu. Ukiniache bagasha nambia kwa kemese denta kwenda wapi. Suwala la kukuwacha usilitamuke kabisa. Mana kama kukuwacha ngalikuwacha kuwacha zamani kwa unaonifanyia mke wangu. Lakini kwa hayo yote mena kusamehe bure. Kwa hili kusha nisamehe? Kwa hilo ondoa wasiwasi. Hilo? Ondoa wasiwasi kabisa? Basi hayo. Lakini kuanzia leo usifanya kitu chochote. Nitafanya mwenyewe yote. Usipike, usifue, usikune nazi. Yote nitafanya mwenyewe. Mie suwala la kukusaidia ni jambo la kawaida kwangu. Hilo? Hilo ni jambo la kawaida kwa sababu mmoja kati ya majukumu yangu. Na wala sina wasiwasi nalo, lakini tatizo lenu nyie wanawake wa kileo. Mkisaidiwa mambo kama hivyo, mwenda mkikaliana huko mashoga, wasikia lile bwege nalieka hapa. Na kumbe mapenzi tu mnaofanyiwa. Hamna vyema, hamsarifiki. Ninachokuomba mke wangu badilika. Epuka vishawishi. Tamazi yake pembeni. Hebu tujenge familia.
Na kuahidi mimi nitabadilika. Wala mimi sija kuweka hapa nitabadilika. Iko ndo ninavyotaka mimi. Basi haya. Haya.